hii mbegu inaitwa shangi, ndio? So inafaa very good. Ndona githomo bali muno murathoma. Ninaona habari yake. Nzuri sana. Na ndadia haha. Wathomithio atia? Ndathomithio heka gukarea size. Ndio ndadira no turathoma thengio muno thiini wa gicunji giki twina na mutaaramu ambaye atakaweza kutueleza mambo ya vile viazi inafaa kuwa. Itiguo? Leo nie ngukurekereria wewe endelee kuhanda na akiandaririe ndeto eno. Itiguo? Asante sana, nataka usalimie yule ambaye anakutazama, tuambie jina lako na utueleze haswa wewe ni mtaalamu wa wapi. Habari za wananchi wakulima wote, mimi naitwa Peter Langat. Mimi ndio ward agriculture officer Nyota ward, Kuresoi North, hapa Nakuru County. Hebu tueleze haswa una deal na mimea ipi ndani ya Kuresoi North? So upande huu wa Kuresoi North sana sana huwa tuna deal na horticultural crops, ama tunasema zile zinaiva baada ya miezi 3. Ni kweli. Kama waru, viazi, kama cabbages, kama carrots, minji, na zingine. Haba, lakini bado tuko na cereals, ambayo ni wheat, ngano. Kuna oats kama nyazi ya ng'ombe, na kuna mahindi. Sasa wakati tunazungumza leo nimeona ya kwamba kuna vile nimekuta tutaanza na mahali ambapo niliona ukipima, sijui ni kipimo ya nini mlikuwa mnapima, na pia utatueleza haswa kazi ambayo mlikuwa mnafanya leo kwa hapa ni kazi ipi? Kwa kila upanzi wa mimea yote kuna kitu inaitwa plant population. For example, kwa viazi inaneka unafaa kupanda around 17,000 tubers. 17,000 for optimum yields. So to achieve that you have to have a proper spacing. So kwa viazi huwa tunasema between rows huwa tunapima 75 centimeters. From one tuber to the other should be 30 centimeters. Then you can achieve that population. So vile ulifika tulikuwa napima mtaro kutoka kwa mtaro ingine mpaka mtaro 75, halafu viazi hadi viazi 30 centimeters. Kuhusiana na wakati tunanyunyizia ama tunawekea mbolea ambao ni fertilizer, hebu tueleze tutaweka kwa njia ipi? Huwa tuna advise farmers wafanye soil testing. Wakishafanya soil testing, huwa wanaelezewa the rate, the number of bags wanafaa kutumia per acre. Lakini blanket wise kama mkulima hajapima, viazi being an heavy feeder, huwa tunatumia 200 kilos per acre. Kuna wale ambao tunaweza taka kujiuliza, hatuwezi fanya hii ukulima kwa njia ya kiasili ama ile tunaita kwa kimombo organic? Unaweza unafanya organically, lakini lazima ukuwe na umetumia mbolea ile tunaita compost manure ama manure ya ng'ombe, lakini zile zimekuwa fully decomposed, zile zimeiva vizuri, zilete magonjwa. For example, kuna ugonjwa inaitwa plague leg disease ya viazi. Ukitumia mbolea yenye haijaiva vizuri inaleta hiyo ugonjwa. Na inafaa kuwa incorporated into the soil so months to. Uwezi tumia kama unapanda, alafu expect maximum yield, because kuna kitu inaitwa slow release of nutrients. Tunaweza sema ni kama magonjwa yapi ambayo yanasumbua viazi wakati zinavyokuwa zinakua ama ziko pale ndani ya shamba? We have diseases kama mbili yenye inaleta shida sana kwa wakulima. One of them is blight, that is late blight, ambayo inaweza kuwa controlled na madawa. Lakini kuna ugonjwa moja inaitwa bacterial wilt. Ambayo ni shida sana. Sijui kwa Kikuyu inaitwa Mudhigidho. Hiyo ndio shida. Kwa area hii ambayo shida moja ni vile haina tiba, haina madawa. So ikishashika ugonjwa wako, the best thing ni unaiongelea, unang'oa. Wadudu nao ni wadudu kama aina mbili sana sana yenye nasumbua. Moja ni cutworm. Wakati viazi imechomoka tu hivi kwa mchanga, kuna ile mdudu ambayo iko caterpillar stage, huwa inakata. So but bado iko na dawa ya kuzuia. Kuna ingine baada ya kuja juu hivi at vegetative stage, kuna thrips na kuna aphids, ambayo aphids inaleta sana inaleta magonjwa ya viral diseases. Sababu haswa ama importance ya kuendea certified seed ni nini? Certified seeds ni zile zimekaguliwa na idara ya KEPHIS, Kenya Plant Health Inspectorate Services, ambao kuna seed multipliers na seed merchants wamekubaliwa wafanye seed production kama kisima, kama ADC. So wakulima wakienda huko wanapata certified seeds. Zile zimekaguliwa from wakati imepandwa, they know the source of the seed, waka zinakuwa dispatched to the farmers. Langat, mkulima wako amefanya vyema sana. Hebu tueleze, yeye ni seed multiplier? Yeye amefanya hiyo kazi ya seed multiplication for over 5 years now. Na hiyo safari wamekuwa tukifanya na yeye
na idara ya KEPHIS. Huwa anatoa hiyo viazi from the seed merchants. One of the requirements lazima akuwe na shamba because huwezi panda leo viazi alafu rudie the same family ya viazi. So one of them lazima kuwe na ni shamba ambaye ako nayo. Yeye akipanda sasa round hii hapa, next hawezi rudia hiyo familia ya Solar Nasi. Anaenda hiyo shamba nyingine. Pili, lazima kuwa amefanya soil testing kwa shamba yake. Na sana Salome anafanya hivyo every now and then. Alafu kuna jinsi ya kutumia mbolea na the source of the seed. Hebu tueleze kuhusiana na vile tunavyoweza kuhifadhi viazi vyetu baada ya kuweza kuzivuna kutoka kwa shamba. Viazi is a very delicate crop. Kwanza before harvest lazima make sure viazi yako zimeiva vizuri, zimetoa matawi. So before utoe unafaa kufyeka, you harden off for like 1 week. Then unakuja harvest. Alafu unaipeleka kwa store ambayo inaitwa DSL. DSL in full means diffused light store. Juu sana hatuweki mabati ile nasuia jua. Inafaa kuwa ni ile translucent. Alafu it allows some little bit of light. Ndio inafanya sprouting ikuwe even. Alafu mbegu pale ndani ufai kuhip. Unafaa una spread in layers ama in shelves to a depth of 6 inches. Kunazo viazi ambazo tunaweza sema ya kwamba viazi fulani hizo zinafanya vyema sana katika region fulani na zingine zinafanya vyema katika region nyingine. Kuresoi North iko nyanda za juu. In fact we have recorded up to 2800 meters above sea level. So viazi wanafanya vizuri on higher grounds. Sana along the Mau forest, you have the Mau East and the Mau West. So all varieties zinafanya vizuri hapa Kuresoi North. Wale ambao wangependa kuwasiliana nawe hapo upande wa Kuresoi North, hebu tueleze vile wataweza kuwasiliana nawe. Namba yangu ya simu ni 0720 583 540. Sana napatikana ofisi ya Langwenda na Kuresoi North sub-county offices. Yes, ndienda twambe tuikirie no tugicokereria tuguko tukiaraniria hamwe na mam nigetha hote gututariria uhoro wigie thoko yake koragwo ihana atia. Na ni uwe ati ona ginya mundu gwitwo Salome ni agetwo ngerenwa. Icio nicio gukorwo agitutariria thiini wa gicunji gia gatatu ndukahutia mutambo ucio ni tugucoka thutha kaida atari show.